Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu msikilizaji, kuwa na hakika wala usiwe na shaka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hato kutukulia kitu ambacho kwamba ulikitamani kibaki na wewe, ila ujue atakupa kitu ambacho kwamba ulikuwa ukifikiri utakuwa nacho wewe. Yeye hakupokonyi ila kwamba kile kitu hakina faida na wewe, na hakupi kitu ila kiwa kina faida na wewe. Kwa hiyo ujue hakitukui kitu ila kwa hikma yeye aijua, na hakupi kitu ila kwa hikma yeye aijua. Kwa hiyo usisikitike unapokosa kitu ambacho kwamba ulikuwa watamani kibaki, lakini kuwa na hakika zaidi ya hili ya kuwa ukitaka kibakie kile ambacho kwamba wewe kipenda kibakie na wewe, bakia kwa yale ambao mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ayapenda, wewe ubaki nayo. Ukibaki kwa mambo ayapenda, atakubakisha kwa unachokipenda, atakubakishia unachokipenda. Asante.